kama unakuja girl baby girl uko airport najua mtafika airport baby girl mkisha check in baby girl mtapatana na ma wasichana aina different baby girl ama na mtapatana na aina different baby girl mtapatana yani kila mtu ametoka company different baby girl tafadhali baby girl mjuaneni baby girl hata kama hiyo group mmekuja na agent the same mjuanane pia hiyo group baby girl mjuane na hiyo group nyingine baby girl yani mu exchange numbers hata mtu mwingine akuwa na namba ya aunti yako hiyo mtu mwingine hata umwambie acha mimi nichukue namba yako nitapea sister yangu unaelewa baby girl yani mu exchange yani ma number baby girl sawa sawa yani mjuane baby girl si mkifika airport mmekuja na agent fulani mna speak tu kwa hiyo group agent fulani hapana baby mkifika airport baby mkikutana baby girl nyinyi ndo mnakuja baby girl mnakuja huko Gulf mjuanane baby girl mu exchange na hata yeye mtu mwingine mpe namba ya anybody baby yani just in case ama mwambie ai namba yako nitapea one of my family member just in case because nyinyi ndo mnakuja nyinyi ni new baby girl tafadhali msifike airport mnaanza kuringa mnaanza kuja hapana baby girl najua mkifika airport nyinyi ni the same baby hata kama mmekuja na different agent baby nyinyi ni the same mnaenda the same country ama mnaenda the same name jina tunajiita Gulf baby girl tafadhali baby usifike airport alafu unaanza kuwa na madharau please baby just be a sister helper tujuane baby yani mjuanane baby you never know the road never tells sawa sawa ndio in case of anything comes out unasema eh msema tulikuja na yeye au msema tulijuana nini airport baby just please let's keep